hii kerere iko bunge la Kenya. Tunataka hii kerere imalizwe na rais. Na rais tuko na wewe na tuko nyuma yako. Na kumaliza hii kerere ni urundie ile mpira ulikuwa naye ya kuanza siasa zako. Wakati ulianza siasa ulikuwa na kidhure Kindiki na ukakuja hapa Meru ukasema huyu mungwana anafaa kuwa naibu wangu. Watu wakakuambia ndio. Lakini mliporudi Nairobi mulienda wajumbe wako wakasini wa chama ya Kenya Kwanza wakapiga kura Kidhure Kindiki akashinda. Sabali ya kwanza, ya pili akashinda, ya tatu akashinda. Ya nne usiku hiyo wewe ukatangaza Gachagua ndiye atakuwa naibu wa rais. Kwa hivyo nataka nikuambie wa Meru wamekaa ngangali wakiwa wanangojea. Ukibandilisa usibandilisa na mwingine ni Kidhure Kindiki. Abrahamu Kidhure Kindiki. Kwa nini? Kidhure Kindiki ni mtoto wa reverend, mtu amelewa kwa kanisa, ana vita, ana vitina, hata ile kitu ulikuwa umempea unaona bila amekutumikia, amefanya kazi kukiwa na masinda, anajitolea. Kwa hivyo ukimpatia hii kiti, Meru itafurahi na hata Mlima Kenya itafurahi. Na hii impeachment ni tofauti na hizi zingine huwa zinaendelea Kenya kwa counties, kwa sababu hii ni impeachment ya deputy president. Kwa hiyo ni deputy wa mtu ambaye ni mdozi wake. Na ukiona imefika hapo, then unaona kuna maneno iko ndani. Kwa sababu maybe ni wrong choice ya candidate wa deputy. Lakini leo tuko hapa, sana sana mimi niko hapa kusema kwamba kama kuna mabadiliko inafanywa pale juu, sisi tuko macho sana. Na raundi hii hatutaekwa vile huwa tunaekwa wakati mwingine. Wakati mwingine tunaenda kuinda, tukishapata sasa sisi tunakaa kando, inaenda na wengine. Juzi tumesema Mount Kenya ni moja, East na West ni moja, lakini kila mtu ako na pahali anatoka. Mount Kenya West ni ndugu zetu na tunawashukuru sababu tunaona wana support Professor Kidhure Kindiki. Na Mount Kenya East nayo wakati yao imefika. Hata wakati Yesu alizaliwa ulisikia the wise men walitoka East. Na kuna wise man katika Kenya hii anaitwa Professor Kidhure Kindiki. Na tunataka kusema hata kama aongei mahali yako ajue, kama mabadiliko itafanyika hapo juu, Kenya yote ishaamua, Kenya imedesigned kwamba hapo juu wanataka kwanza mtu ambaye atakuwa mnyenyekevu kwa rais, mtu mwenye atakuwa shupavu kwa kutenda kazi, mtu ambaye atasaidia rais kutimiza yale malengo yake na yale mambo yaliyaindi wa Kenya. Na Kenya yote ukisikiza Coast, ukisikiza Rift Valley, ukisikiza Northeastern, ukisikiza Eastern, Lower Eastern, Upper Eastern, ukisikiza Nairobi, wameamua na wamekubali kwamba Professor Kidhure Kindiki yeye ni anaweza hiyo kazi ya naibu wa rais. Yes. Na hatutakubali. Na ile imefanya tuongee ni kwamba kuna wakati tunaangalia tunaona ni kama kuna karata inachezwa mahali. Ati sasa wakati ukifika Professor aekwe kando kama vile aliyekwa kando wakati wa kuteua mwenye atakuwa deputy mwaka wa 2022. Raundi hii hiyo nafasi ikipatikana, hakuna mambo ya kuongea. Ni automatic, Professor Kidhure Kindiki aweze kuunganisha Kenya yote. Ndiyo tuende mbele kujenga nchi yetu ya Kenya. Asante ni. Ndiyo hiyo. Professor. Umeona vizuri ngirogori? Chanja. Ni kijana wa ambition, ni kijana wa reverend. Na vile amefanya Kenya hii, kila mtu ame... Yeye wakati alienda kuchagua mchichana, alipatiwa mchichana ako na shura na ako na tabia. Tunatumia gani? Tunatumia mic gani? Tutu wa President William Ruto kuhakikisha tu kukalia gitike huko hali na mali na inye kuona ya hii kuonora hii kuonora. Then ule wali muene gite ombe kulitira Kenya ngoge, ombe kulitira Mount Kenya East West ngoge, ombe kulitira Kidhure Kindiki.
temutonga area, just wa region ya Imoya Eastern, kana Mount Kenya, ura ni mutonga, kwa hiyo tu wejerete antuko enarua, na inye tuko ere. Niseme wakati wa campaign 2022 tulikuwa tunaombea Kindiki, Kithure Kindiki ili awe deputy president wa Republic of Kenya. Na wakati tulikuwa tunaendelea na maombi, tukasikia wabunge wanapiga kura, wakapiga kura mara ya kwanza, Kithure Kindiki akapita, ya pili akapita na ya tatu akapita. Sijui kuliendaje sasa tukasikia ati the deputy president ni Gachagua. Na tunasema kama wachungaji ya kwamba maombi yaozi. Na tunasema kama kulibandilishwa, Mungu naye abandiliki. Na tunasema sasa ndio wakati umefika, wakati wetu wa kushukuru Mungu, sababu hata Wakenya wote wameona ile kazi Kithure Kindiki anaendelea kufanyia Wakenya, apangui counties ama mahali, anafanya kazi kwa Kenya yote kwa jumla. Kwa sababu president alikuwa anachaguliwa ndio kuwe na amani kwa hii nchi yetu na tupate maendeleo. Na kama kumetokea burugu kati yako na naibu wa rais, tunaomba huyo naibu wa rais aondolewe mara moja ndio Kenya ipate amani. Kama ndio sababu njia tu ya pekee tutaweza kuwa nayo ya kupata amani nchini Kenya na tupate maendeleo, wacha aondoke, mwingine aingize, na si mwingine Kithure Kindiki. Kwa sababu hiyo ilikuwa nafasi yake kutoka mwanzo. Mara ya kwanza walipiga kura, Kithure akapata kura 13 against Gachagua akiwa na kura 4. Wakarundia akapata kura 17 against 6. Mara ya tatu wakapiga, wakaongeza watu wakapiga, ikatoka 34 votes against 13. Kwa sababu hiyo mimi nasema hivi, nafasi ilikuwa ya Kithure Kindiki. Lakini wewe na mheshimiwa rais ukaenda ukachukua Gachagua, ni sawa. Lakini sasa imefika wakati mwingine wa Mungu kurejesha amani nchini Kenya. Na kama ni njia moja tu ya pekee ya kupata amani, kuacha huyo Gachagua akae kando, tupate amani na tupate maendeleo. Naomba wananchi wa Meru, kesho mjitokeze, muende mfanye kazi yenu kama bili inatakikana kikatiba, alafu turudishie nafasi wale wabunge wetu wenye tulichagua watekeleze wajibu wao, na by tarehe 8 tutakuwa na matokeo, na kama Mungu atatujalia tupate na hiyo nafasi tuweze kuwa na naibu mwingine asitoke kwingine, kwa sababu ilikuwa nafasi ya Kithure Kindiki. Wacha irundishiwe Profesa Kithure Kindiki. Kesho ni siku ya kutoa maoni, na sisi tunasema vile MPs wameendelea, waendelee na hiyo kazi wamepewa, na wamalizane asubuhi asubuhi, mapema mapema, sababu tunataka mwenye alibiwa haki yake arundishiwe mapema, na sio mwingine. Huyu kijana mnaona, sitamuita, sio mzee sana, ni kijana. Huyu kijana mnaona anaitwa Abraham, ni kijana wa bishop, ni kijana wa reverend. Na vile amefanya Kenya hii, kila mtu amefurahi. Na sasa hii kura iliibiwa, na makosa iko kwa our excellency William Ruto. Yeye wakati alienda kuchagua mchichana, alipatiwa mchana akona shura na akona tabia. Akapata mwingine njioni, akona shura mzu. Sasa aku ameangalia tabia, tunakuambia Bwana Ruto, ndivusi mwenye hana tabia, chukua mwenye ako na tabia na shura. Asante.